Wee, muti ekira earphone na ne kwa nyita na. Niwekira. Ngwihoka niwekira we. Sawa. Pasta mokinyaneru na muhaka arga zegezana. Muzegezane tutana umagoko. Wow, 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 wow. Wega to wega Bisoft wega to ogwe to JB Masinde. Nyera saja murire ando igongo naine arara geria ahujam. Kigoma naine korea naikuru. Amureke gwere wega ta wega arama taraga deto siegie go zegezana. Damurano mwaki mwaki kukaizania gedije asiage sesenga kereu. Nara merate muhujie uria uikaraga muno atego zegeza muka ateni kuhoya arahoya osio hehadu akurago emuho kusenda boroti akiugate adota asio mafataraga wekero mahoya makorio kio neguwa siega sia osio kere uhondore hawe gatoro kade tone ati JB Masinde arerile ahujia asio aku mama kanizana kodogo tiga nete ogwa maragi karaga rumu inesia moka wa hede ya marale kikogona indeke ure ate otuko osio mara ara marageria matikagaria kuma kouma tona nete kemwele omodo na modo wake ginya maizoma tune he rosio ni rosine roro gire mokira maizoma hana tando wa fangi akiugate kweka ogwo nego kogireria ahujia gosume kagira ando matari end ao amu ogo korwa onogareto okanyitara imita karagita tamu iwa igai. For you to be a pastor you need to have a healthy sex life. Ili uwe mchungaji lazima uwe na maisha ya ngono ambayo ni poa. Nilikwambia, are you able to translate this? Unaanza kuchanganya midomo. When we hear pastors who have not had sex for 2 months, 3 months, 6 months, you are a pastor and you have not had sex for 3 months, what are you doing? Wewe ni mchungaji, ujafanya ngono miezi tatu, miezi sita, unafanya nini? Ati unaomba, maombi gani? You're praying. Let me tell you the service, ile maombi utahitaji kufanya. Wacha ni kuambie maombi utahitaji kufanya. You will need a resurrection service. Utahitaji ibada ya ufufuo. Some of your body parts will need a resurrection service. Sehemu za mwili wako ziamuke. Bwana asifiwe sana. I say Bwana asifiwe sana. Are we still friends? Sisi marafiki. It is very bad for you to be called a pastor and you are going for weeks without sex and you are still in this marriage and you are listening to ladies, you are listening to men, you are listening to couples and you are there and you yourself, that thing you don't even know about it. The last time you did it, you are like Sarah telling the angels, now that I'm old, shall I have pleasure? Wewe ni vibaya sana, wewe ni mchungaji, umekaa muda mrefu bila kuwa na ngono, unakutana na wadada, unapeana ushauri, unakuwa ni kama Sara ambaye anasema sasa nitafurahia hili tunda la ngono. Nitafurahia hili tunda la ngono. Now that you are in Nakuru. Na kwa sababu sasa uko Nakuru. Away from your home. Hauko nyumbani. Away from your little rural house. Kale kanyumba kako kadogo hauko pale. You have got your own bedrooms here. Sasa uko na bedroom yako hapa. Nobody knows who you are in the next room. Hapo jirani hajui ni nani. I'd like you to be active before we leave this place. Nataka ukue na fujo kabla utoke hapa. By the time you come tomorrow morning. Ukikuja kesho asubuhi. All of you should be having red eyes. Mukwe na macho nyekundu. Because people were active in the night. Kwa sababu usiku ulikuwa na shughuli. Bendera yake Yesu sasa inapepea. You see, I can preach to Nyekele mikono mwanguke. Wengine mwitaji kuanguka. You need to go to your room and do what you need to do with your husband and your wife. Wengine inabidi mrudi kwa room, sio kuwekelewa mikono, uende ufanye ile unastahili kufanya na mume wako na mke wako.
Ili wache ku, so that you're not attracted to the choir, to the music director. Ili usivutiwe na viongozi wa choir. The chair lady of Daughters of Faith is not your portion. Ule chair lady wa Daughters of Faith sio sehemu yako. Drink water from your own cistern. Kunywa maji kwa kisima chako. Bwana asifiwe. Wengine mtaondoka leo jioni. Aondokeni lakini nitakuwa nimewasaidia. Even if you go today this Irungu, evening I've helped you. Kama kuna maji ya kunywa ni ya mke wa? Wachana na house girls. What? Stop following after the house girl. Drink water from your own what? Kunywa maji kwa kisima what? Chako. Kisima yako. Leave the widows in the church alone. Wachana na wajane kanisani peke yao. Leave the single mothers in the church alone. Wale wa mama wajaolewa kanisani wachana nao. Drink water from your what? Own cistern. Kunywa maji kwa kisima chako mwenyewe. Your own what? Cistern. And running water from your own what? Well. Gonga jirani yako. A lady gonga another lady, a brother gonga another brother. Mwambie wacha kutangatanga. Just touch your, if you are a brother, touch a brother, sister. Wachana na mpango wa kando, wachana na mpango wa kando. Stop those strange relations. Tusipoambiana hapa jiji, tutaambiana wapi? If we don't tell one another here, where will we tell one another? Wachungaji, inatuuma tunaposikia you are drinking water from sisters that are not your own. Inatuuma tunaposikia unakunywa maji kwa kisima ambacho si chako. Why should you throw your strength away? Kwa nini upoteze nguvu zako? Bishop Kingori, Lemuel was told by his mother, there are two things that spoil the power of men, and one of them is a strange woman. Lemuel aliambiwa na mama yake, kuna vitu viwili vinamaliza nguvu ya wanaume, na moja ni mwanamke ambaye si mke wako. Mwanamke ambaye sio mke wako. Hata uwe ni mfalme, hata uwe wewe ni president, if you are a pastor, when you start following strange women, they dissipate your anointing, your grace and your power. Ukiwaanza kufuata wanawake ambao sio mke wako, wanamaliza nguvu zako, upako wako na uweza wako. If there's one thing the Apollo that David ever wanted. Kama kuna kitu ambacho Daudi akutaka, was to build a house for God. Ni kumjengea Mungu nyumba. And he had put all the material together. Ameweka vifaa vyote pamoja. And God told him no. Mungu akamwambia hapana. Because of the sin with Bathsheba. Kwa sababu ya dhambi ya Bathsheba. Some of you underestimate what immorality will do to your ministry. Wengine wenyu mnapuuza kile kitu ambacho uzinifu utafanyia huduma yako. I plead with you young men and women. Ninawasihi vijana wa kike na wa kiume. Stop playing around with sexual sin. Wacheni kutembea katika dhambi za ngono. Drink water from your own cistern. Kunywa maji kutoka kwa kisima chako. Don't allow to dissipate your strength all over. Usiruhusu kupisha nguvu zako kila mahali. Look at what he says in Proverbs chapter 6 verse 32. Angalia Methali 6:32. Listen what the writer says. Mwandishi anasema hivi. Proverbs 6:32. Methali 6:32. Read for me, what does he say? Whoever commits adultery with a woman lacks what? Understanding. Gonga jirani mwambie acha kuwa kumbafu. Tell your neighbor don't be stupid. Umemwambia baba umeogopa. Have you told them or you are afraid? It is the Bible says you lack what? Understanding. He who does it, what does he do? He destroys his own soul. And in this case, you are destroying your own ministry. Hapa unaharibu nafsi yako na pia huduma yako mwenyewe. You are destroying the church of Jesus Christ. Unaharibu kanisa la Yesu Kristo. Look at verse 33. Let's see what verse 33 says. Mstari wa 33. Wounds, what does it say? Wounds and his honor he will get. And his reproach will not be wiped away. Sasa jukumu letu sote. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa maana nyinyi wengine akina mama mzee anasema na wewe hata kikuangalia huvutii. You must learn to be attractive to one another. Lazima ujifunze kuvutia mmoja na mwingine. It doesn't matter how old you are. Haijalishi wewe ni mzee kiasi gani. No, unaweza ukajirembesha ukajipodoa. You can beautify yourself.
Don't just leave yourself and say, you know me, I'm a child of God. I'm going to heaven. I don't care about earthly things. Oh, glory to God. You may not reach heaven. Usijiachanishe ati mimi ni mtoto wa Mungu. Uenda usifike binguni. Do some, if you need to do a facelift, do a facelift. Jipodoe. Dress well. Va vizuri. Put on a nice perfume. Ebu, smell nice. Vizuri. Work on your hair. Shughulikia nywele yako. Ladies. Wadada. I know you are born again. Najua umeokoka. Bwana asifiwe sana. I'm not asking you to dress like a prostitute, but dress well. Sisemi uvae kama kahaba, lakini vaa vizuri. My brother. Ndugu. Even you dress well. Hata wewe vaa vizuri. Piga mswaki. Brush your teeth. Get on a nice perfume. Tafuta kitu inanuka kama matunda ujipulize. Inaitwa marashi. Oh, marashi. Geri fotera. Sese ni ya musenene ko kumahadhini wa YouTube. Gekuriona getiyo tukia wagu subscribe, go share, na go comment kenda wa video ino. Nandukari gani roni go trumirira dhini wa TikTok na Facebook. Musenene ko ni. Jitago musenene ki. We got to.